kwa maana tunatambua jamii yetu kimfaisha mwanamke umefaisha jamii nzima. Lakini pia ametuwezesha sisi wanawake. Tunaona huko ndani kuna elimu mbalimbali, tuna mambo ya sheria lakini tuna mambo ya kiuchumi. Kama tunavyojua kitu kikubwa katika hii jamii ni kumuinua mwanamke kiuchumi. Kwa hiyo kama tunavyojua masomo ya uchumi yanaendelea hapo ndani. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Diwani, ameupiga mwingi kwa upande wetu sisi wanawake. Unaona, mimi na swali moja, una kipi cha kuambia wanawake ambao hawajahudhuria kwenye mkutano? Cha kuambia kwanza, kikubwa anawapa pole kwa sababu viko vitu wamekosa. Kwa sababu sisi binafsi ukiondoa na masomo tumeenjoy kwa sababu leo ni moja ya mtoko ambao Mheshimiwa Diwani wakati asili ametupatia, na kama unavyojua wanawake tunapokutana hapa haribiki jambo. Kifupi tumeenjoy. Wewe ni nani au uko kwenye kamati gani au unajihusisha na nini? Jina naitwa Hawa Brahmani, nijiona msimamizi wa halmashauri ya manispaa. Okay. Asante. Naitwa Rita Magula, ni mwakilishi wa UWT kwa wazazi kati ya Sinza. Nimefurahi sana kwa Mheshimiwa Diwani wetu kuandalia shughuli hii leo katika mazingira ya sisi kwa wanawake. Yaani ametushirikisha na Kasiza, ametuandalia platform ambayo tunakutana na Mheshimiwa Waziri, tunakutana na viongozi wetu wa mkoa, wa wilaya na kila kitu. Kwa ujumla tumeongea mambo yetu na mambo tunayo mambo ambayo tunahitaji. Ni kitu kizuri sana kwa kweli Mheshimiwa Diwani wetu yuko juu na mitano tena kwake. Una kipi cha kuzungumzia kuhusu hafla ya leo? Hafla ya leo kwa kweli imekusanyika wanawake mbalimbali na imeleta pia wafanyabiashara, wanasiasa, imegusa kila nyanja. Siku tofauti ambapo wanawake sisi tuko kama wapambanaji na watafutaji ndani. Kipi umejifunza siku ya leo? Nimejifunza kwamba kuna mambo ya sheria wanawake ambao kuna taasisi mbalimbali ziko hapa kwa ajili ya kusaidia, umetolewa nafasi zao. Kwa maana kwa tafuta anytime kwa sababu ya kisheria.